wameishi maisha ya kuteswa sana kwa sababu tu walidili na mambo mwilini, hawakujua rohoni nini kinaendelea. Naona sasa utamchukia mtu bure. Ndio maana Efeso 6:10 anasema weni hodari katika uweza wa Mungu. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kuna pepo wabaya, kuna wakuu wa giza ambao wanaendelea kwenye ulimwengu. Amina. Kwa hiyo hii ni kitu cha muhimu sana sana sana. Sasa huyu mama aligundua siri. Yale majibu makali akayaleta kama yalivyo. Nimejibiwa hivi. Na tulipoomba mizimu, naona anasema hatutaki aombe. Jana pia nilikuwa namuombea mama mmoja, alileta kesi ya mume wake. Aombea mtumishi, yani hakuna maelewano ndani ya nyumba. Yani ukifika kila mtu yuko kivyake vyake. Nikasema ni mume wako au yuko hata mimi mwenyewe wala sina hisia naye. Nikiona tu tafikiri gogo fulani limelala hapo. Naona. Sasa nilipoanza kuomba naye, tulipoanza kuomba, tukakuta wifi hampendi huyo mwanamke. Ametuma kombora. Kwa hiyo lipo lijamali napiga patrol. Kuna jini liko mle ndani. Wenyewe hawalioni, lakini wakionana wanakunjia na sura. Unaona majibu ni tafiki mapaka yanaongea kwa ndani ya nyumba. Lakini kumbe lijamaa lipo, halina damu wala nyama, linakatiza. Anafanya kazi yake. Mwambie muone. Mwambie mjinga wewe. Yani dina coordinate. Ulimwengu wa roho ni hatari sana. Nasema tukiujua tutakesha kwa maombi. Tukiujua tutaona thamani ya maombi kila wakati. Hata kwenye uchumi. Mimi nikwambie, kuna baba mmoja alikuwa anafuatilia maslahi yake fulani huko serikalini. Mungu wangu. Anakwenda anaambiwa barua hii siji imekosewa. Hiki kifanye. Lakini akija tukiomba ni pepo. Kweli umefika ofisini naambia hii barua umekosea kabisa. Kwa nini ulifanya hivi na hivi? Tunakemea huko ni pepo limesimama kwa yule mtu. Unaona? Ndio maana wengi wanaishi maisha magumu sana. Ulimwengu wa roho umewakamata. Kiasi kwamba unakosa feva mahali popote. Lakini acha Roho Mtakatifu awepo pale. Neema ya Mungu iwe na wewe. Wewe Bwana. Katika Isaya leo kwenye sema na siku yako kuna kitu nimekigundua kimoja kinasema haki itakutangulia afu utukufu wa Mungu utakulinda nyuma. Hebu cheki iwe Scott. Ni ofisi gani watakusumbua? Yaani haki tayari imeshaenda. Ana haki. Wakileta za kuleta utukufu wewe unasema nini? Nikasema hiyo Scott naipenda kila siku. Ikifika popote tunaona haki tayari imeshatangulia. Wakileta ujinga nyuma huku utukufu unawatandika. Haleluya. Unajua kuna saa mtu anauona utukufu kiasi kwamba anasahau sheria zote na kanipita tu pita tu haina shida. Nakumbuka nilipopata pasipoti wakati naenda Marekani. Yaani vilikuwa vitu vinajipa tu mpaka nasema oh my god. Ni mimi. Lakini kumbe haki imekutangulia na utukufu uko nyuma yako. Haya ndio maombi ya kuyaomba hata unapoomba kwa njia ya neno la Mungu. Sasa huyu alipopata majibu ya kumuumiza, tukaanza kushughulikia madhabahu ambayo inamsababisha baba awe na majibu jeuri namna hiyo. Unaona? Sasa pia tukakuta katoto kajeuri. Wakina mama, mpo. Katoto kajeuri. Lakini kumbe ni katumishi. Umeshamwekea ujeuri katundu. Yaani kaverola ujeuri. Ulisikia ile nyingine ya kwamba tumeongezea resi. Unajua mama mwingine jana aliniambia mtumishi ile amenaswa ya kuongezea resi. Kingine alikaleta katundu. Akatoa kingine kalikoongezea resi ni yake. Ukana akili shuleni lakini ndugu yangu. Kanapitiliza mpaka vingine visivyotakiwa. Itabidi tukaongea speed governor. Naika roho ya kiasi. Control. Me. Sasa huyu anasema haka katoto ni kajeuli. Lakini katumishi. Lengo tu tuna seti namna hii. Akapige mpaka akaua. Alafu wanatoka kwa mtoto amemfanya awe mtundu, alafu anaingia kwa mama aweka hasira. Pia siro mjadala wa hasira. Una mama mmoja alisema nichukua kabisa kisu. Nikataka ni yani kata kakatoto.
lakini unaweza kweli usipige ukaua live live, lakini maneno we toto jambazi hufai. Mimi nikwambia hayo maneno ni kombora, tena afadhali na kisu, polisi wataingilia kati. Lakini neno ni roho linakaa hewani, ndio kufuatilia tu, ndio kufuatilia. Sasa tumeruhusiwa bwana, itako wewe utalia mtoto kumbe umeroga mwenyewe. Sasa ukiwa na hasira unajua unaweza ukalipuka maneno mengine yasiyofaa. Na wakina mama, wazazi wa baba, mkae ni kwa tahadhari, lazima uwe rohoni ili jambo linatukia namna. Maana kama Nuhu mtumishi alivyotoa zile baraka kwa watoto, inawezekana hata ni ghadhabu tu na hasira akaanza kuwatabiria kila mtu akampangia mungu. Yakobo. Ni Yakobo. Hata Nuhu alitoa kwa Shemu akamwambia utamtumikia huyu na huyu, wakati yule alivolewa, wakati ameelevuka. Kaja alivokuwa ameelewa yule akagundua kwamba yule mdogo alimfanyia nini na nini. Mm. So unakuta ukiwa kama baba hivi unaweza kukuta kabisa kuna hali fulani simu mtu hasira. Afa kaanza kupanga. Tulipokuwa kikatiti yule mchungaji alisema alifanya research akagundua aliyesababisha Anania na Safira wafe hakuwa Roho Mtakatifu. Alikuwa ni Petro. Petro alikasirika sana. Yaani kwamba kuna mtu muongo wakati sisi tunapiga fire namna hii, kuna mtu muongo. Sasa zile hasira alizokuwa nazo ndio zilisababisha. Lakini hakuwa Roho Mtakatifu. Unaona, kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukaruhusu maangamizi kwa watoto. Unajiona watumishi wako madhabahuni. Kama mimi ni mtumishi mahali hapa, tuone kama ataishi. Nimekwambia huyo mtu anakufa kabisa. Sio kwa sababu ni Roho Mtakatifu anapenda afe. Ni hasira zako tu. Na mamlaka na nafasi umeijua. Watoto wazazi wangapi wanatoa laana kwa watoto wao. Usijisifu kwamba mimi nikitamka kitu kinakuwa. Wewe acha unaruhusu mashetani yaumize watu. Alafu unasema mimi nikitamka. Tumeshika kuna vitabia vingine vya wamama au tuseme sana sana wamama wanapenda kuwapa watoto wao kuanza kuwanywesha watoto pombe. Wakiwa wadogo wanawanywesha wanawanywesha. Sasa hii tabia nafikiri inawajenga watoto kuishi maisha ya ulevi paka wanapokuwa wakubwa. Na ndio maana Yesu akasema, enyi wazazi, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kuna mambo ambayo ukimwekea mtoto unaanza kumuondoa wewe mwenyewe kwa Yesu. Kabisa. Kwa hiyo vitu vya namna hivyo ni vya msingi. Kabisa. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi ambavyo watoto ni muhimu sana. Yes. Au maneno. Si watoto tu. Maneno. Hata kwenye huduma. Yeah. Usije ukatamka maneno wakati umekasirika. Na ukasema mimi nikitamka, na wengine manabii feki, watumishi feki, utakuta anasema ukiondoka kwenye madhabahu tuone kama utafanikiwa. Wengi sana. Sasa ukiona unakwama kwenye maisha, sio kwamba sijui nini, ni neno limeachiwa. Yeah. Na unakuta fuli inakuja na utisho linatembea na wewe kwenye sikio. Mungu akikupa madhabahu, akikupa mamlaka. Ndio maana niliwaambia mimi wakati kuna kipindi nilisoma Zaburi moja, ikaniambia maneno yako ni makali, ni mikuki iko mdomoni. Tangu hapo nilijifunza kucheka na kila mtu. Kuto foka foka ovyo ovyo. Maana nilikuwa naweza nimwambie mtu neno mwezi mzima linamuumiza. Mimi kwangu naona ni kitu kirahisi. Nikajua hii mikuki ni kwa ajili ya mapepo, sio wanadamu wenzangu. Kwa nini tuuane? Kwa nini tuuane? Kwa sababu tu tuna mamlaka kwenye vinywa vyetu. Tuvitumie vinywa kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kuuisha. Mwambie mtu pona, uwe mzima. Amen. Nenda wewe mtumishi, kwa sababu una mamlaka kwenye mdomo ni kuua tu. Kwa sababu ya jaziba zako. Waulize wale wanafunzi ambao walikuwa nasema Mungu tuona wamekuzuia Yesu mtaao. Tushushe kama Elia. Piga moto hapa ategetea wote. Akawaambia Yesu, hamjui ni roho gani mlio nayo. Kwa hiyo kumbe kuna wakati unaweza kutamka vitu ni roho ya shetani imekusukuma kutamka hivyo vitu. Na hilo tukio likitukia usifikiri masifa, kibano utakikuta mbinguni. Wewe ulifikiri siku ile ni Roho Mtakatifu alikuongoza. Umeua watu, umesababisha watu wasije kanisani, umesababisha watu waumie, umesababisha watu wateseke kwa sababu ya maneno yako tu. Hauna jisifu kwamba yes, nimetamka kikatokea.
ulicho kitokea kimeleta faida mbinguni au kimeleta faida jehanamu. Kwa hiyo ndio maana napokuambia mara nyingi ombea rehema. Ukuta mtu mwingine hapana. Watu wengine sio wa kuombea rehema. Ni wewe au ni Mungu? Jipime unachokitamka, ni Mungu amekwambia au ni hasira zako, ni maumivu yako. Kwa hiyo tuwe makini sana kutunza vinywa vyetu. Sasa hapa kulikuwa na madhabahu kama tatu nilizozishughulikia. Kwanza madhabahu ya mama mkwe. Unaona? Yeah. Hii madhabahu ya mama mkwe nayo ilikuwa na kazi yake kwenye hii ndoa. Tulikuwa na madhabahu nyingine ya pili. Mizimu. Mizimu ya kwao. Unaona? Walichukua nywele na kitovu. Unaona? Unaona? Alafu kuna madhabahu nyingine ya tatu. Mama mdogo wake ni mchawi. Kwa unaweza kumuombea mtu mmoja lakini ana madhabahu kadhaa. Yes. Kama jana nilikuwa ninaombea watu mpaka nacheka mwenyewe nisa e Mungu. Yao sababu tulikuwa kikatiti jana kulikuwa na mafuriko. Sasa madhabahu yani unamuombea huyu unakuta nabii fake yumo. Kuna yule ulimuombea masaa mawili. Nikasema hiyo Frank ni ya kwako. Unakuta hiki kipo, hizo zote ni madhabahu, lakini zote ziko ndani ya mtu mmoja. Naposema madhabahu ni mahali ambapo shetani aliingilia. Unaona? Aliingilia mlango alikoingilia. Kwa hiyo unakuta unashambuliwa na madhabahu mbalimbali. Wakati inategemea umelikoroga kiasi gani. Wengine tangu utoto ulipelekwa kwa mganga wa kienyeji, baada ya kupelekwa unataka kuokoka kwenye madhabahu feki. Umetoka madhabahu feki sijui nakutana ndoa ngumu tani kwako mchawi. Pale pale alipozaliwa mtoto akakata kitovu na nywele akaenda kupeka kwa makaburi. Yaani unajikuta umebanwa na madhabahu kadhaa. Kwa hiyo hiyo homework yako ni ngumu sana. Hata ukiambia unajua ukienda hospitali kila mgonjwa anapewa matibabu peke yake. Matibabu peke yake. Yeah. Kwa hiyo sio ukiona tu mwenzako kama andikwa mbili mara tatu, mwingine moja mara moja anasema mnapendelea. Kwa nini mimi mbili mara tatu au huyu moja mara moja? Ni dozi kutokana na aina ya dawa. Aina ya dawa ulionayo. Kwa hiyo mimi mtu akiwa anakuja hapa control na mwingine anakujaga asubuhi, mchana, jioni. Yes. Wala sina shida. Ni nini? Ni okay. Inawezekana madhabahu kadhaa ziko ndani ya mtu. Mtu anakuja anahitaji msaada. Tumepewa bure, tutoe bure. Amen. Okay. Tunaona tena huyu alikuwa na hofu. Hofu ni dhambi, tukaitimua hapo. Hofu ni roho. Inaweza ikaingizwa kwa mtu. Alafu kuna kiu ya maombi hii imeharibika. Imeondoka. Huyu alikuja akasema yani siku hizi nilikuwa mpenzi wa Morning Glory wala sisikii kuja. Nilikuwa natamani kusikia kila wakati wala yani huyu alijieleza jinsi ilivyo. Unajua ukienda kwa daktari ukajieleza matatizo yako jinsi yalivyo, yani inamsaidia hata daktari kujua. Kwanza faya pale kuja kukuta da kuna watu wametulia. Lakini namna walivyoingia ndio imenifurahisha. Unaona? Unajua kujua chanzo ni kitu cha muhimu. Ali ana matatizo fulani, akaenda hospitali. Hospitali akasema sasa tulia. Relax. Kuna wengine awali matunda mpaka daktari amesema. Akapata bed rest. Sasa kumbe na pepo wako wanaendelea kukutia moyo. Sasa usiende Morning Glory. Hii ndio inasababisha uteseke namna hii. Ulisikia daktari alivyosema. Ulisikia. Uwe mwangalifu sana. Umeona alivyokukea. Anaambiwa mtiifu kwa maelekezo ya daktari. Hiyo maelekezo ya daktari. Si vibaya kukwata maelekezo ya daktari. Lakini pepo anaweza kupitia huko huko. Sawa. Kwa hiyo tukarejesha neema ya kuomba. Na kweli alianza kuungurumisha faya. Lakini hapo mtumishi nilikuwa naomba usisitize tu kwamba maelekezo ya daktari sio vibaya kuyafuatilia, lakini ukiona ni maelekezo yanayokufanya wewe upishane na neema za Mungu. Ndio maana hospitalini unaweza kuuawa, hospitalini unaweza kupokea uponyaji. Amina. Kabla hujaenda kwa daktari, hakikisha Mungu umemtanguliza mbele. Yeah. Na ukisikia ndani inakataa, goma. huyu mwishoni wanasema hamna kitu.
Wewe kwa anasema hamna kitu. Akawa anamwambia moto upite baadaye kumuuliza. Okay. Sasa mtumishi nikaa nimepata swali hapo jinsi ambavyo unakuta kuna mtu mwingine kuomba kwake anavyosema unasikia labda anaachilia fire, fire sijui nini anaona kama vile hamna kitu anachokifanya. Lakini wewe shetani ni muongo. Na ni baba uongo. Kwa hiyo yani yeye anigeuza kweli kuwa uongo. Ndio maana alimwendea Eva akasema eti eti amesema hivi. Kwa hiyo hata unaomba anaambiwa amna kitu. Okay, pia kuna mtu mweusi na mtu mweupe. Hii aliota ndoto. Unaona? Akaota mtu mweusi anamfuatilia. Alafu ghafla katokea mtu mweupe. Alikuwa ametoka kwenye maombi ya sema na siku yake tulipoendelea kuombea nchi. Kumbuka juzi nilipiga kidogo nchi, alafu anasema yeye ikamkolea zaidi, akaendelea naye mpaka saa 12 akaliunga moja kwa moja baada ya kumaliza kile kipindi. Alipolala akaonyeshwa hao watu, kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mikataba inaendelea. Kuna mikataba inaleta hali ngumu ya uchumi Tanzania, na mikataba mingine ya kutoka nje ambayo ndani yake kuna hali ya ushoga. Kwa hiyo kumbe anapoomba tayari zile roho, unavyoviona vitu kwenye damu na nyama kwenye ulimwengu wa roho vilishasainiwa. Kuzimu wamekutana wakashirikisha ajenda zao kwa wanadamu. Kwa hiyo maombi yanaweza kuiponya nchi na chochote kile. Maombi ni ya muhimu sana. Usiwe mwanasiasa wa kulaumu. Lakini ingia rohoni, pangua, utakuwa bora kuliko hata mbunge wakiwa bungeni. Nakwambia unaweza ukaikontrol nchi ukainyosha inavyotakiwa kwenda. Haleluya. Kama ukiamua kusimama sawa sawa, mnabisha muulize Danieli. Okay, basi tuishie hapo. Kwa hiyo tuombe sana kwa ajili ya nchi, tuombe sana kwa ajili ya mambo mbalimbali. Okay, tunaendelea na somo letu. Tulikuwa tunaangalia pepo, tabia za pepo. Tabia ambazo pepo wanazo tuliziangalia, ziko kama tabia tisa. Lakini tabia ya kwanza, pepo wana tabia ya kushawishi. Pepo wana tabia ya kunyanyasa. Pepo wana tabia ya kutesa. Pepo wana tabia ya kulazimisha kitu kitaki, wanakunganganizia. Pepo mchafu anaweza akakufunga ufahamu wako, akakufunga miguu yako usiende popote. Pepo wanaweza wakakuletea uraibu fulani, yani addiction, kwa addicted. Yani tulisoma Wakorintho wa kwanza 6:12 alisema hivi, tulisoma hii Wakorintho wa kwanza 6:12. Ndio tulisoma. Yeah, kwamba nisitawaliwe na kitu kisiniendeshe. Mungu aliposema mwanadamu uende ukatawale na kumiliki, maana wewe ndio vicontrol. Pesa zisikutawale. Madaraka yasikuchanganya akili. Yaani wewe uvimudu viwe under your control. Sasa kuna vitu ambavyo tuliona unakuta mtu anafanya, tukaona mambo ya TV, tukaona mchele, barafu, domo. Leo mama mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi, yale mliokuwa mnayaongea jana, si wewe ulidakia na ugoro? Mwingine kamleta mume wake asema, huyu ndugu yangu ndio kinachomtesa. Kwa hiyo kuna vitu tunaviongea hapa. Mama mwingine akaniambia, ndugu yangu, ile ulisema sijui usagaji, ndugu, mimi ni mmoja wapo. Ameokoka. Unajua ninapoyazungumza haya mwingine anaweza kaona kichefuchefu, asajili ndio nikuletea vitu gani? Hiki ni pindi cha heshima na adabu. Heshima na adabu. Hata kuna ujinga unafanyika, lazima shetani aweke wazi. Kuna mtu kingine anaweza kafikiri ni cha kwangu tu. Nimepata vijana wananiambia, mtumishi, shida yangu ni hii masturbation, tunaomba wanafunguliwa. Sasa ni kwa sababu tumeliweka wazi, na watu wakajigundua, ala, kumbe hiki kitabia kinanitesa namna hii. Kuna uwezo wa kukiondoa. Kwa hiyo mwingine akaniambia, udongo, anakuambia nikiona tu nyumba yenye matofali ya kuchoma, iko niko razi nitumeka kisu nitobwe tu, nichukue kakipande tu niweke mdomoni. Sasa lazima
unayoyasema. Sasa anasema ukisema mimi nasikia hasira, naanza kupambana na hiyo mpaka naikataa kabisa. Wala kumbe ni mipepo inanisumbua, mwanzo kuninyanyasa tu hapo. Mwingine anasema ndio nilivyo, ndivyo ulivyo. Kumbe inamfanya mtumwa. Mwingine nimepungukiwa madini ya chuma mwilini. Pepo. Kale dogao. Okay. Basi tukaona pepo wachafu unajisi. Mm? Wanakuchafua. Kati mwingine unakuta mtu matusi. Mm. Mara yani unakuta picha mbaya mbaya. Wanataka kukunajisi. Unakuwa. Okay. Kwa hiyo tukaona kama jinsi Isaya alikaa na watu wachafu, wakachafua midomo yake. Yeah. Akashindwa kuhubiri. Kwa hiyo kuna pepo anaweza akakuchafua kiasi kwamba ukakuta umekosa. Mwingine huwa inawatokea wakati anaomba. Anapiga maombi baba yuko vizuri, kinakuja kikumbukumbu kiklipu cha zamani. Kacha uliwahi fanya hivi. Hizi picha zimetoka wapi jamani? Delete ya mafaili. Kumbe ni pepo. Wanakurushia kumbukumbu. Hilo yetu napiga faya. Ona. Ona hii picha. Ona. Hiyo ni kunajisi kile ulichokuwa unaendelea kufanya. Kukichafua. Yaani unaona nini tena? Yaani unaanza kutafakari, unakuta ulikuwa unapiga faya, unaanza kuomba rehema. Ghafla mbona maombi yamebadilika ghafla ndugu? Unasema ni roho, kumbe tayari wenyewe amekutenga. Kumbe jamaa amerusha ka clip. Kwa hiyo ni kazi ya mapepo. Au muziki unakuja kichwani wakati unaomba. Na hawa wengi. Kesi yao iko madhabahuni. Pepo udanganya. Pepo hudanganya. Na ndio sasa hivi pepo wa udanganyifu ni wengi. Uliona Yesu alitabiri kwamba nyakati za mwisho watawadanganya wengi. Kwa hiyo roho za udanganyifu zimekuwa nyingi sana. Yesu mwenyewe alitabiri nyakati za mwisho watawadanganya wengi. Hata wateule. Hebu soma Timotheo wa kwanza 4:1. Wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo. Zilitaza maswali. Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza. 4:1. 4:1. Basi roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mstari wa pili. Kwa unafiki wa watu wasemao wenyewe. Wasemao uongo. Wasemao uongo wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Naona eh? Nyakati za mwisho. Naona. Roho ya udanganyifu itakuwa kwa wengi. Mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani. Wewe mtu kumfanya Roho Mtakatifu ni mafuta. Ni maji. Ni mafundisho ya mashetani. Ukianza, alafu yako very technical. Yani ni mafundisho, wanakutolea na vifungu. Wanakusomea. Wanakuelezea. Lakini tunapoingia kwenye ulimwengu wa roho, ni mashetani makubwa. Yanafanya kazi. Naona. Ni mashetani. Sasa, tunashindwa kutaja watu, lakini tunataja matunda. Maana usiwe tu. Mimi ni mkali sana kwenye eneo hilo. Hata jana tu nimetoa mashetani mengi sana ambayo yametokana na mafuta, yametokana na maji, yametokana na maudongo, yametokana na mafundisho mabaya. Kwa hiyo tupo katika nyakati za mwisho ambazo tuangalie sana. Pepo udanganya. Na tukae namna gani? Ona kitabu cha Yuda mstari wa 3. Kuna watu wajui kwamba kuna kitabu cha Yuda. Ina sura moja tu. He? Yule msaliti tena ana kitabu chake. Yuda walikuwa wawili. Anaona, anasema wapenzi, nilipo kuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Naona. Kwa nini? Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
unaelewa maana ya neema na ufisadi. Mm. Yaani unaibadili neema kwa ufisadi. Unaibadilije neema? Mm. Vitu ambavyo vilitakiwa kutolewa bure unakuwa ufisadi. Unaelewa ufisadi? Ufisadi ni nani ndugu yangu? Ufisadi ni mtu anayejilimbikizia mali kwa njia ya udanganyifu. Sawa. Kwa hiyo vitu ambavyo Mungu ameviachia kwa neema, lakini watu wanabadilisha majumba, magari, wanajenga maghorofa kwa sababu ya ufisadi. Nasema ufisadi huu tutaukemea. Unajua vita vya ufisadi ni vibaya sana. Watu wanakuchukia. Mafisadi ni watu watari. Mafisadi. Sasa hapa tunaambia makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Naona. Neema, Mungu ameachilia neema. Kila mtu ana neema yake. Lakini wanaibadili ile neema. Mwingine anaweza kapewa neema, lakini akaigeuza kwa ufisadi. Sasa nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona eh? Hapa nimemkuta Mola na makafiri. Kumbe na sisi zima kwenye Biblia. Au sio jamani? Mola na makafiri. Bwana asifiwe. Okay. Tunaona Mungu anahitaji tuishi maisha matakatifu. Imani tuliyopewa ni ya thamani kubwa sana. Kwa hiyo jihadhari sana. Mambo ninayofundisha haya. Unajua leo mama mmoja kanichekesha akasema ilikuwa inaniuma sana ukifundisha mafuta mume wangu yeye anatumia mafuta. Yuko ameumia mguu lakini anatumia mafuta. Kila ukifundisha inaniuma nasema niipe nikayatupe. Atajua tu ndio kikatu. Kikongoto hapa. Bas lakini akasidi kuomba. Leo kaja na mume wake akasema tumechukua vibobo yote tupa nje. Haleluya. Alafu tumekuja tupate fire original. Amen. Bas Mungu ni mwaminifu. Alafu jambo la tisa ambalo pepo ana tabia kulifanya hushambulia mwili wa binadamu. Yeah. Naona. Hushambulia mwili wa binadamu. Ndiyo kazi kubwa. Nafikiri baadaye tutadili sana na haya maeneo jinsi gani pepo anashambulia mwili wa binadamu. Yeah. Ili ujue tu kwamba hapa napoteza tu pesa hospitali. Tayari kuna majamaa wamekaa kwenye mkono. Lakini yeah. Lakini tumishi hapo katika hilo. Wanajaribu sana kuwashauri watu kwamba unapoona hali yako ya mwili haiko sawa, kabla ukimbilia hospitali, jaribu kwanza kuja kwa Mungu. Unaenda kwanza kwa Mungu, muulize Mungu, atakwambia tatizo lako ni la hospitali au ni la kuombea. Unajua ni hivi. Kitu ambacho tunatakiwa katika maisha tulionayo. Yeah. Kila tunachokifanya Mungu kwanza. Yeah. Yaani kila tendo unataka kwenda kujumua mzigo, kuchukua, unataka siji kufanya nini, hakikisha uwe karibu na Roho Mtakatifu. Sasa kwa wale ndugu wenzangu ambao kuisikia sauti ya Bwana mpaka aende sakila. Kasikilizie kule sauti ya Bwana. Wanaona ni ngumu. Sasa kwenye biashara niende sakila. Leo ninunue nyanya au karoti. Bwana, uende tena. Jamani, Mungu ni yuko karibu sana kuliko unavyodhani. Yes. Ni Roho Mtakatifu. Yes. Ukijua siri ya Roho Mtakatifu utashangaa. Unatembea hivi yani ndio rafiki yako. Eh? Rafiki yako wa karibu ambaye mnapiga naye story. Jizoeze kumuuliza maswali. Maana wengine wanakaa na Roho Mtakatifu hajawahi uliza swali. Tayari kikitokea kitu simu, eti vipi nani? Anza na huyo uliye naye. Mm. Wa karibu sana. Jijengee mazoea ya nilianza kumpa heshima yake Roho Mtakatifu niliposoma kitabu cha mwalimu mmoja mzuri Ben Hing anasema good morning Holy Spirit, yani shikamoo yani una ni kama uko na ukiamka tu asubuhi ndio naanza kuongea. Yani niligundua siri kubwa sana ambayo ipo
kati ya mwanadamu na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba yuko anakuja. Msiniulize, msinichoshe na maswali. Ala mbinguni kukoje, sijui nini. Yeye atawafundisha yote. Atawajulisha kweli yote. Atakufunulia hata mambo yanayokuja yaliopo yaliokuepo. Amen. Kwa hiyo napenda sana watu wa karibu na Roho Mtakatifu kwa urafiki. Amen. Anasema hushambulia mwili wa binadamu kama uchovu. Mwingine unakuta na uchovu sio wa kawaida. Ni kuchoka tu. Kumbe pepo limetulia hapo. Usingizi. Nasikia gari nilipitiwa. Sasa naambia nae wapitia gani nani? Nilipitiwa na una sifa tu. Yaani ilikuwa tu nikapitiwa. Huyu jamaa umemkaribishaje mpaka nakupitia pia. Mara unamsikia mtu anasema mtumishi unapomkirisha ili aweze kuokoka, anasema masikio yangu hayasikii. Ukimpigia fire mara anasikia. Sasa yote ni mashambulizi ya pepo. Jana mmoja alikuja alisema sisikii kwa kuokoka. Hivi mlimaliza naje naye? Alikuja kuokoka. Alikuja kuokoka. Yaani alipofika getini ametoka Moshi, amelipa na nauli kwa ajili ya kuja kwa kwenye maombi. Amefika mpaka aliyekuja naye anamshangaa. Yeye ndio alikuwa ananihamasisha. Kavuka tu ile gate anasema sisikii kogo. Uko tayari kuokoka? Sisikii kabisa. Ngasema aisee, huyu anahitaji jeki nyingine. Amevamiwa. Kwa hiyo hushambulia mwili wa binadamu. Yeah. Uchovu, usingizi. Tusome Isaya 29:10. Hawa watu ambao usingizi unawapitiaga. Yaani nataka ukasirike. Yaani niseme hili lilikujaje mpaka likanipitia? Eh? 29:10. Maana wengine sema ni hali tu ya kawaida ya kibinadamu. Kibinadamu kuna majitu hayana damu wala nyama. Isaya 29:10. Kwa maana Bwana amemwagia roho ya usingizi. Basi nilitaka tu hiyo roho ya usingizi. Ujue usingizi ni roho. Yale mambo ukikaa kwenye TV masaa mawili. Ukisema tuombe jamani, kwa kifupi hukumu yao kibao ilikuwa wapi? Miayo ilikuwa inasubiri maombi tu. Shemea ni pepo huyo kabisa, kabisa. Kwa hiyo hivi vitu vinatufundisha. Ukishajuaga pepo anakaa namna gani, sasa hivi mimi naona wanasaji watakuwa wengi. Mtu anaongea tu nini, unajua tu pepo jikoni kule. Pepo na pepo atumpigi kimwili. Sasa acha na zile eti shindwa pepo, acha kukemea kwa staili hizo. Pepo wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Acha kukemea kiutani. Unajua hiyo ni vita ya kiroho. Mapepo yanajua. Anayesemaga tu shindwa pepo au sijui, tamka ukijua ninachokifanya kinaleta impact gani. Achana na yule Yesu akichaga. Yesu na nani? Yani anasema Yesu ambaye haina impact. Naona. Lakini wengine wanasema kwa jina la Yesu nakuta tu kitu kimejibu pale. Ya ndio maana anasema msilitaje bure jina la Bwana. Kwa nini msilitaje bure jina la Bwana? Usifanye mzaha, mazoea kulitumia jina la Yesu. Na hili nalo nataka nitoe onyo. Kuna watu ni wapendwa mpaka jina la Yesu linakosa nguvu kwao. Maana analitumia mahali palipo pasipo takiwa. Anataniana tu sijui nini kwa jina la Yesu nitakuna nini. Unalijua hilo jina wewe? Kwa hiyo unakuta unapunguza nguvu au mamlaka ulionayo ya kulitumia. Hiyo sio athari kwa wengine, athari inakuwa ni kwako mwenyewe. Jinsi unavyomheshimu Yesu. Mimi mpaka nilitaji jina la Yesu, ninajua nitaja nani. Nitaje ni kwa sababu gani? Mwingine tu wanataniana tu anamuingiza huko Yesu. Unajipunguzia makali mwenyewe. Sasa ukichukua kisu kukichoma choma kwenye udongo utakuwa butu. Saa pepo anakuja hapo nakuta wala kisu kina makali. Hakina makali. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ni roho ya usingizi inashambulia binadamu. Kwa hiyo kuna udhaifu mwingi ambao unatokea katika miili yetu.
Sasa mpaka utajiuliza hivi sasa nani amepona ambaye hana pepo ni naye hapo akabaki hapo hapo unajua ukitaka ujijue una pepo waje mtumishi nikikumbuka jinsi ambavyo ulisema siku moja na Biblia inavyosema kwamba yeye huwa anazunguka zunguka kwa hiyo akikukuta kwenye kona na kutumia kwa nini anazunguka zunguka ndio anaangalia milango iko wazi ndio maana unakuta kwa hiyo kitu kinachosababisha pepo aingie ni mlango ulio wazi kabisa kwa hiyo hizi tulikuwa tunaelezea tu dalili ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu ana pepo sasa ukitaka ujijue una pepo unaona ni kwa namna ipi unaona utulivu katika hali ya kutatanisha yani ujijue una pepo yani itokee kitu ya kukupanikisha wewe ukute umerelax kama mna chochote mtu anakusema vibaya ufikiri ndio mtu atareact mimi alikuwa ananiongelea akuta wewe una raha au mtu kakutukana ndio yani lengo udhiki ukikuta mtu amesema kitu yani ananiambia mimi mtoto mdogo kama yule unaanza ku vibrate una pepo kipimo cha kwanza ile vyote wewe jikagwe hii ni self check up kuna vipimo vya nyumbani hivi jamani alafu uzuri wake unaweza ukalikemea mwenyewe hapo ni siri yako mwenyewe lazima ulilete control wewe ukiona libishi lilete kama sana wili tutalishughulikia ikiona tu mume wako akiwa mbali mume wako amerudi ha ghafla asira zinakupanda unasikia tukununa nuna kikujibu kuna kitu kingine tayari hapo pepo wako kazini kwa hiyo haya yote nimeaweka ili ujijue utathmini dalili kikozi kifua kuuma sijui mikono kufanya nguvu dalili ya malaria kama tunaweza kugundua malaria kama tunaweza kugundua typhoid pepo kwa nini usimgundue jamani alafu nakaa naye mnaleana naye na wewe umeokoka lazima tujue matatizo ya yaliyo kwa hiyo ukikuta utulivu katika hali za kutatanisha hali tata bado uko mtulivu kabisa tunajua tu yes na Mungu ni mzuri sana lazima akuletee mitihani ukifeli anakurudisha sasa mpaka huyo pepo atoke mimi wananikwaza kwaza mimi hawanijui hawakujui analetwa mwingine ukikwepa kazini utakuta nyumbani kwepa nyumba mpaka ufike mahali useme lije lolote lile kama Paulo najua kudhiliwa najua kuinuliwa katika hayo yote upendo wangu kwa Yesu nabaki vile vile sio amenivuruga mudi leo yani sina hata upako wa kuombea mtu wewe eti sina upako wa kuombea eti kwa sababu sijui nani kakusema nini omba kemea pepo wakutukane wakwambia sasa pepo yuko wapi aje hapa na mlipua chumo sina mudi ya mudi hatuendi kwa mudi okay basi kesho sasa tutaendelea na maeneo ya nafsi ya mtu anapoathiri pepo anapoathiri nafsi ya mtu unajua tunapozungumzia mali ya nafsi tunazungumzia juu ya hisia zako za ndani yani mahali ambapo hasira ndio inatokaga furaha inatokea wapi alafu tunazungumzia bali ya fikra akili tunazungumzia eneo la ulimi mambo ya kujamiana vitu vya namna hiyo tutavizungumzia kwenye hisia pepo wanaingiaje kwenye hisia mimi nakwambia mwaka huu pepo hatuwezi na tutawalabua kisawa sawa amina Mungu ameamua kufunua kila kitu wazi kwa hiyo tutazungumzia hasa swala la nafsi na ukiangalia kazi kubwa ambayo Roho Mtakatifu anaifanya kwenye nafsi ya mtu ni kuijenga nafsi ina maana nafsi bila Roho Mtakatifu nafsi ambayo ukiokoka nafsi inakuwa haina ukuta. Yeah. Soma Mithali 25:28. Naona roho ya mtu ambaye ameokoka. Mithali 25:28. 28. Inasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta.
asiyeweza, asiye tawala roho yake, ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Hana self control. Yeye analipuka kutokana na matukio. Kikija hiki twende. Yaani yeye raha yake ni mshahara umeingia mfukoni, ndio ukuta mtu anajichekesha chekesha. Kumbe ni mwisho wa mwezi. Lakini mambo yakichanganyia ada, school fees, unaona taasura. Kwa hizi ni school fees face. Yaani ni inaonyesha tu kwamba jamaa yuko kwenye matatizo. Lakini ni kwamba ukuta wako umebomolewa. Lakini Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kuzungusha li ukuta. Nakwambia pepo hapenyi popote pale. Hiyo kitu tutaanza kuiangalia vizuri kesho. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia, haya mafundisho unaweza kuyafuatilia kwenye Shalom Fire Online TV na kwenye YouTube na Facebook ni Shalom Shalom, au page Facebook page ni Shalom Fire Online TV. Namba za missionary wako ni 0743 60 58 79. Ukitaka ushauri mbalimbali au usiponipata, basi tutumia namba ya admini kwa maswali na vitu mbalimbali ni 0683 444 458. Maombezi masaa 24 ni 0765 37 54 32, 0765 37 54 32. Na namba yetu ya sadaka ya mpesa pia ni 0748 000 171. Basi twende moja kwa moja kwa ajili ya watu wanaotaka kuokoka. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakupokea, ninakupokea, uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wangu, na Mwokozi wangu, na mkataa shetani, na mkataa shetani na mambo yake yote, na mambo yake yote. Jina langu lifutwe kuzimu, jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha uzima. Amen, amen. Umeokoka. Karibu kanisa letu lipo juu ya mnara wa Mwenge Mkabara na Kaloleni Sekondari, maarufu kwa jina la Shalom. Karibu sana sana sana, endelea kusikiliza Radio Shalom 97.3. Mungu akubariki. Ni mimi missionary wako Asajile Yesu, barikiwe na Bwana. Amen.